Katika mkutano wa bwana, kwa majina unaitwa nani? Irene Bongera. Uko na umri wa miaka mingapi? 35. Umetoka wapi? Kisii. Una shida gani? Shida ya macho. Macho yana shida gani? Hayaoni. Macho yote mawili ama macho moja? Moja linaona tu moshi. Alafu lingine alioni kabisa. Gani alioni kabisa? Funga macho yenye naweza kuona. Unaona nini mbele yako? Hakuna. Unaona nini mbele yako? Shida hii ilianza lini? Tangu kuzaliwa. Umetembelea hospitali yoyote kwa sababu ya hali yako? Hata ni shule nilisomea. Hata kwa shule nilisomea Kibos. Umetembelea hospitali gani? Nimetembelea Kisii. Tenoki nimeenda. Hata sasa macho alikuwa ananiambia waone chochote. Una matarajio gani kutoka kwa mkutano wa bwana? Aniponye, nimtumikie. Na ni nini uwezi kufanya kwa sababu ya hali yako? Kusoma, sisi nikasoma chochote. Sisi nikaangalia kitu. Ni kuongoza tu. Sasa akiniponya ni kuhubiri injili. Asante. Karibu sana katika mkutano wa bwana. Amen. The Lord your God, Bwana Mungu wako, has opened eyes. The Lord has opened blind eyes. Amefungua macho ya kipofu. Kuja. Kuja. Ukiona, angalia chini. Angalia chini. Upande. Upande. Angalia na kupanda. Angalia kisha upande. Kuja. Kuja. Ukiniona. Ukiniona. These are blind eyes. Haya ni macho ya kipofu. Kwa nini umesimama? Kwa nini? Why have you stopped? Kwa nini umesimama? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilizaliwa nikiwa kipofu. I want to tell the Lord thank you because I was born blind. The prophet of the Lord entered the ground. When we were waiting at gate one, being recorded there, when the mighty prophet of the Lord said that everybody received their healing, then I felt a lot of cold. And then the left eye,
The right eye. I started to see some light because I was not able to see anything, even if it's small. Because they brought me here while holding me on by the hand. But when Pastor Stella came, she started showing me things, then she realized that I can see. Sasa umeona. Chukua. Chukua. Ukiweza kuniona niguze. Give me a cold soda. Patia soda baridi. This is incredible. Hii ya shangaza. It is mighty. Ni kubwa. And mighty. Na kubwa. And mighty. Na kubwa. Give me a cold fanta. Nipatie fanta baridi. Thank you. Asante. Thank you, son. This is lovely. Asante, mwanangu. Kunywa kwanza. The way she's drinking, jinsi anavyokunywa, it is like she has gone through so much. Ni kana kwamba amepitia mengi mno. Okay, tafuta kiti. Tafuta kiti. Ukilipata, uketi. Ukipata kiti, uketi.